the relevance of having friends and not having friends on TikTok. Yesterday, I thought it was a joke until it came to reality today. Now, guys, everybody knows Cindy Faka. Everybody knows Cindy, ambaye anaitwa Cynthia Ayusi. According to my sources, which I will not mention, Cynthia Ayusi was to be taken to police today. Alikuwa shikwe leo. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you know when any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip, so welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Tap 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 tap. Ukifika 500 ndio ndaongelesha. So bado mko mbali sana, you share it. You have to share the live. Mfike 500. Nionjeshe kachai kadogo tu. Baada hamjafika 500, 250 left. Baada mfike 500, mimi siwezi address watu 200. Tusidanganyane. Mfikeni 500 niwaambie kitu yenye nataka kuambia nani. Na nitoke. Na ndaongea only 1 minute. Siongei 5 hours. 1 minute. 300 people to go. Share the live. Nimesalimika. 200 people to go. Siwezi address watu chini ya 500. This is MVP. This is MVP. I cannot address people who are less than 500. No. I will address you and show you the relevance of having friends and not having friends on TikTok. Sawa. The relevance of having friends and not having friends on TikTok. Yesterday, I thought it was a joke until it came to reality today. Came to reality today. We have 100 and something to go. Yes. But 16 people are fake 800, 400. Ni vile ameonesha staring. Wewe, nataka ku address watu 500. Mimi nikisema ni 500 ni 500, hata mlie. Msipofika 500 siwezi waambia kitu. Juu kitu naambia ni kitu ambaye inahusu mtu mnampenda, mtu mnatamani kumuona kila siku, mtu mnamheshimu, mtu mnayemtaka kumwenzi, ni mtu mwenye kila siku mko na yeye. Alafu adui ndawaambia ni nani? Adui ndawaambia ni nani? Sawa. So, wale wakae FYP, wakae FYP. Wala uka hapa ndani wakae ndani. Sawa? Nimesema mimi nda address watu 500. Period. Kifika 500 naanza immediately. Thank you. Now guys, everybody knows Cindy Faka. Everybody knows Cindy, ambaye anaitwa Cynthia Ayusi. According to my sources, which I will not mention,
Cynthia Ayusi was to be taken to police today. Alikuwa shikwe leo. Unfortunately, mwenye alikuwa enda kumushika, alilewa akasahau majukumu yake, akasahau kama pita kio ya kwa area. Na information ni kama inifikia. Sasa, nashukuru sana kwa sababu, Geoffrey alitumana 20,000 ashikwe. Geoffrey alitumana 20,000 ashikwe. Na Geoffrey amenitumia mimi saa hii 3,000 ya kukunywa pombe. Kwa sababu nimempigia simu nikamwambia mwenye umetuma amelewa. Na narudia kuambia Sunny B is a snitch. Narudia kuambia Kolo is a snitch. Nawaambia tena Kiki the boss queen is a snake. Nimetaja nani? Sunny B, nikataja Kiki, na nikataja nani? Kolo. Sawa. I have recordings. Alafu niwaambie kitu moja. Unuyu mwenye amelewa? Uyu amelewa, mtu aliandika information, OB ni le captain. Sawa, OB ndio hii. Chenaonyeshe, mi ni mtu wa evidence. Ndio hii. Sawa, mwenye ameandika hiyo B ni le captain. Halafu ni wachekeshe zaidi. Ndio juu kilewa kuna watu hawaelewi. Ni wachekeshe, nataka tu kuwaonjesha. Ni wachekeshe kidogo. Ni wachekeshe. Mlevi mwenye alienda kushikana ambaye ni le captain. Mwenye muona. Ndio huyo anashikiliwa. Anashikiliwa. Hiyo sio yote. Hapana. Mnajua kwa sheria ya Kenya OB andikwi mara mbili. Alafu sasa OB yenyewe in physical. Ndio hii. Iko napita kioi. Ulizeni le captain. Na hakuniona. Hiyo biko ilitoka wapi? Kwa mikono ya pita kioi. Ilitoka wapi? Ilitoka wapi? Niliandikia Cindy message nikamwambia utashikwa nikiwa hai. Sawa? Utashikwa nikiwa hai. Sawa. Which point are you proving that your mother is a is working in a brothel as a caretaker and a caregiver? Sawa. Sasa umesikia? Cynthia Ayusi hatashikwa, na nimeambia Geoffrey, nikampigia Geoffrey nikamwambia Geoffrey wacha na hiyo story. Wacha kabisa, imefika kwangu. Wacha na Cynthia, ambieni Cynthia arudi nyumbani, kila kitu iko sawa. Cynthia, ambieni arudi nyumbani. Baadaye ndakuja kuwatolea manyoka wengi wa TikTok. Sawa. Nishawaambia. Mimi sikaangi sana kwa live. Thank you. Location yangu ni Harris Tavern B Center. Nimeenda.
So nimewaambia ati sasa unajiona DCI. My friend, hakuna siku utafanya kitu hii Kenya ambayo inahusu TikTok nisijue. Hakuna. Sawa. Sawa. Hakuna siku utajifanya ufanyie TikTok kitu. Sawa. Nisijue. Hata kama huyo TikTok ni wa chini aje, lazima ipite kwa MVP. Sasa you know me. Cindy cannot be arrested. But ndamukanya awache na mdomo mingi, awache kutukana Geoffrey. Na Geoffrey atulie. Lakini sasa shida si kwa Geoffrey. Shida si kwa Geoffrey. Sasa shida ni hawa wenye walikuwa kwa group ya Manyox. Wa kwanza ni Le Captain. Le Captain umeachishwa kazi kwa sababu ya ulikuwa KDF. You are under suspension because of domestic violence. Mwingine ni Kolo. Kolo, you said you are a DCI. You are a gym instructor. Mwingine ni Kiki the Boss Queen. Yes, the KDF. He's a KDF, Le Captain. Sunny B, ulisema wewe, uliambia hatu askari hapa, wewe blessings wewe tuliza bana. Tuliza kinembe. Ulisema wewe, Sunny B ulisema wewe ni CID. Ulipigua simu, ulete, atikolo CID. CID wanani? He's a gym instructor. Sikiza, nimesema he's a gym instructor. Na niko hapa, Harris Tavern. Wacha nionyeshe, ndio mjue siwaogopi. You can come if you wish you can. Harris Tavern, hapa tu. Wacha niwazumie. Wale nimezoom? Wana wale nimezoom? Sawa. Kujeni mkitaka. Gari yenye niko ni KDP 794V B center. Sawa. Nimevaa black and white. Viatu za white, niko na red na trouser ya jeans ya blue. Ndani ya mfuko niko na passport. Alafu huku nyuma niko na wallet iko ya MTI ina pesa. Alafu niko na saa nakaa hivi na huku nimevaa hivi. Sawa? Alafu sijavaa cap. Kujeni vile mko. Kujeni vile mko. Sawa? Sawa. Kujeni vile niko. Gari ni mbili hapa. Kuna ya red na kuna ya silver. Kujeni vile muko. Sini sawa? Sini sawa? Nimesema kwa hii TikTok. Mnakumbuka Kiki the Boss Queen akisema atakutana na Cindy one on one kwa live ya kijidola. She was taking advantage and she was paying somebody money ndi asaidike. Alafu niwambie kitu ingine. Ile story ya Cindy ya Kiki the Queen na mimi ilikuwa ukweli. Alafu alikuja kulipa 70,000 ndiyo story ingine siletwe. Na mimi nimeamu text nikamwambia Kiki story ya 70,000 niko nayo. Alafu niko na story yote. Niko nayo sasa yote kwa mkono. Do what you can. Alafu mnakumbuka Kiki akiwaambia kwa Kenya hata hawezi toka Kenya in the next 10 years. Hawezi toka US in the next 10 years. Akuje Kenya, not today. Wacha hata leo mwambie nimemdea akuje kesho asubuhi Kenya. Sawa? Hata atumie hotel mwambie akuje. Sawa? Alafu Kiki, I have all information about you. It's about time. Sawa? So she never came. Mwambieni awaoneshe akiwa Kenya.
sawa. Peter Kioi, the MVP. Video zenye mlionyeshwa kwa ndege zilikuwa za kitambo. Hata last time alikuwa kwa Soenge Iko Race akikunywa pombe ya Soenge Iko Race. Sawa, niko hapa mpaka saa 9 asubuhi. Mtu anataka kunikujia, nikujia hapa. Na niko peke yangu. Sawa, come prepared. Sawa, mwambieni nimesema 70,000 story niko nayo. Alafu sindi ashikwe tena, sawa. Alafu najua bii andikwe mara mbili. Si nimewahakikishia ubi niko nayo yenye mlikuwa mnashika nayo sindi. Si mlimshtaki utawala. Ndio hiyo ubi. Ndio hiyo ubi. Ndio hii. Na hiyo ubi ilikuwa na le captain. Ndio hiyo ubi ilikuwa na le captain ambaye ndio huyu. Ndio huyu. Na alikuwa mlevi as the last time nilimuona. Alikuwa ajisiki. Ndio huyu alikuwa anashikiliwa. Sawa? Na hiyo ubi ilikuwa kwa mfuko yake. Hii. Obi liko kwa mfuko ya le captain. Mwambieni awapea obi ingine ambaye alistaki na yosindi. Bide, wacha kunifollow. Ambia rafiki yako, I am the baddest nigga. Everybody to dare me. Sawa? Ndiyo hii. Obi enye muli mshitaki na ndiyo hii. Yiko kwa mkono yangu. Sasa endeni. Alafu ni vile siwezi sema inspector mwenye mlimuendea. Niko nayo. Ndio hii. Naweza ambia hata mliandikiwa tarehe ngapi? Tarehe mliandika saa 10 na dakika 54. Alafu ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 8 2024. OB number 10 1908 2024. Alafu nikwambie kitu kingine zaidi ya hiyo. Nikambia kitu ingine, le captain ametumiwa 20k na Geoffrey. Amezikunywa zote, transaction niko nayo hapa. Alafu nikambia kitu ingine, nimepigia Geoffrey direct, nikambia story niko nayo. Na nikambia sasa anunue beer, amenitumia 3,000. Amenitumia 3,000 ya kukunywa pombe. Sawa, alafu nikambia zaidi ya hiyo sasa, nikona information yako. Geoffrey mkichat na le captain. Mshika. Ndio hii. Now you know. Sawa. Alafu najua namba ya mpesa ilitumu mpaka ID number, mpaka namba ya kazi. Sawa. So nataka kufanya basha ma. Umesikia? That's the truth. Obi cannot be written twice. Naenda JD ni wakute. Na nimwambia mpaka location yangu ndio mwache kuogopa. Ndio hii. Ni ile location. Ndio hii. Unaona gari nyingine hapo kwa mbele? Bado tunaenda nayo. Na ndio hii mali tuko. Wewe Masai songesha kichwa hapo nyangaku. Toka. Tuko Harris Tavern Umoja B Center. Sawa? Bado. Kiki atafute relevance kwingine. This is no goes on. Okay. Niko Harris Tavern B Center na kuna gari mbili hapa nje. Ukifika hizo ni mbili. Zote tuko hapo. Alafu nikwambie kitu kingine. Niko peke yangu. Umesema Colon Gym Instructor. Mwambieni awaambie anafanyia kazi kampuni gani kwa DCI.
By the distance from here to the destination, but Bangalore minutes. Ezra, hebu kuja nisalimie. This is my first ever gifter. My first gifter in this TikTok. And by the way, wewe bro, niko kwa hotel. Acha nimalize kwanza. Au malizi, tunaongea tu hapa nikusalimie. Ah, sabas, unless ni mute. Okay. Kupoa lakini. Niko poa. Pita, neti yangu ndio mbaya ama ni yako? Imerudi. Imerudi. So I'm sorry. This is my first gift in TikTok, so you can follow. You can follow Ezra. He's a very great help. And by the way, He's a serikali, he's an OCS in one of the police stations. Now you know. This is team MVP, and above all, his team purple. Muko. Muko is in Mende. Nini Mende Muko. Follow Ezra, guys. He's team purple. So is it Mende Muko? Muriaga. Yes. Yeah. This team purple here. Yeah. So thank you so much for following him. I'm going to enjoy. I've given him my location and my phone number in Yanatumia Sahin 0745786603. Thank you. Yo! Munasema which? Okay, salute mama. See you again. Bye. So guys, nataka mumfollow watu 200 follow Ezra. 200 people follow Ezra. 200 follow Ezra. Bado watu 200 wa follow. 200. For more tea, follow Ezra. Wow, this is awesome. Hey, kumbe una tea hivyo. Era ni kama tukunywe jeidi. Ya wewe kuja. Mimi niko hapa tu. Harris Tavern. Tani bini kwa recording yake akisema Roach ni mke wake. Hehehehe.
Ewe follow Ezra. Nimechaka nimeisha. Guys, follow Ezra. Follow Ezra. Where hii dunia ina mambo. 60 people to follow Ezra. Wafike 200 hapo. Yeah. Na mkuja game yangu wote. Uko Harris, acha nipitie hapo nikugote. Mimi sina shida. Na utakulwa. 46 people to follow Ezra, 46. Team MVP tukisema tunafanya. Follow Ezra everybody. Kuna ka plus button hapa. Finye hiyo plus button hapo tu. Finye tu haraka haraka. Kwani si ni ukweli? Guys, follow Ezra everybody. 40 people. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.